na hiyo kulift curfew kama sisi wananchi wa kawaida tunashukuru ni kwa sababu kazi inaenda kurejea, watu watafanya kazi 24 hours na pia at least uchumi wa inji inaenda kuimarika na niko na imani ya kwamba biashara itanawiri na maisha inaenda kuleta utofauti. Mimi kama hasla wa kuuza manguo naona biashara itaendelea vizuri. Asa sisi kama wanabiashara, boda boda na hata wananchi ambao wenye bado tuko chini. Asa mimi bado nafanya boda boda na nimekuwa na time fupi sana ambapo tumekuwa tukifanya kazi, kifika time fulani akili na ring tu, masaa imeisha tunakimbia kwa nyumba. Biashara yule mwenye anafanya biashara unapata ako na ile time kidogo sana. Tumehangaika kwa muda mrefu sana. Biashara vimekwanga, tunaanza kama mahindi, tunaanza saa ya jioni, tunafunga mapema. Saa hii sasa tutachoma mahindi ila hakuna. Jina ni Joseph Thuku, ni mmoja wa memba wa Sensera Club ambayo iko hapa Kiembeni Mombasa. Na tumefurahia sana vile rais amefungua hiyo curfew. Imefika mwisho lakini tulikuwa tumeumia sana kwa biashara, lakini saa hii naona tutaendelea na biashara vizuri. Nampongeza rais wetu Uhuru Kenyatta kwamba amerudi akafungulia, akasema watu wote wanadaiwa CRB waitolewe. Hiyo ni jambo la busara sana, jambo la maana. Kwa nchili, watu wengi alichukua biashara, alichukua loan yake kidogo ajiendeleze kimaisha, lakini kavi kakuja ikawamaliza wakarudi. Huko wanadaiwa, mtu anashindwa hata ataanzia wapi. Watu wengine hata tuangalia mkoa wa Pwani, watu wengi wa bara walifuruganya virago vyao wakarudi nyumbani. Kwa ajili hapa kulikuwa ukaliki, biashara ndogo asifai asisongi. Lakini sasa kwa imefunguliwa, ule alikuwa anadaiwa hiyo loan ikiwa ni alikuwa anadaiwa kidogo na it had been waived, ametolewa, arudi sasa aende anyenyekee wamupatie. Lakini saa hii hakuna kuchukua loan, lipa. Ukichukua mali ya mtu si ya kukulwa. Ukikiwa loan hata ni 2000, lipa ili uendeleze, ujiendeleze mwenyewe na inji iendelee. Hoji kila mtu akichukua loan na aeke mfuko na akimbie, rais atakuwa anafanya hivyo. Hii ni jambo la busara sana kwa rais wetu. Tunamshukuru sana Rais Uhuru Kenyatta na anaweza endelea miaka mingine 10. Hiyo ni maoni yangu. Changu. Nimekuwa nyumbani nikisikiza hotuba ya rais. Na jambo la ya kutamanisha sana ni kuona amefungulia inji watu wa biashara ndogo ndogo kama shushaina, mtu wa kukata mboga anaenda sokoni saa 9. Kuna watu wale wanaandanga sokoni saa 9, wangekuwa naenda sokoni, lakini saa hii watu wale unaanza enda sokoni saa 9, utoke hata ufunge saa 5 usiku, cause kuna watu wa kufanya biashara ndogo ndogo huwa usiku ndio wanafanya kazi vizuri. Kulingana na vile nimesikiza taarifa ya rais wetu wa leo, ni kitu ya maana sana, ni mfurahisha kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu amefurahi sana kwa kabla kufunguliwa, kwa sababu saa hii kazi tutafanya 24/7, kwa sababu mwananchi ako na haja na kazi sana ya kufanya 24/7 bila kuogopa chochote, kwa sababu hakuna kafi, hakuna polisi wa kutusumbua tena. Na hiyo yote ni pongezi sana kwa rais wetu wa Kenya.